Unaona ni kitu ina gari hiyo kujanga. Acha kuangalia hiyo nini. Unaangalia hiyo. Hiyo ni minyoo naona kama minyoo hapana. Hiyo nimekataa na max nimepatia max moja kwanza hata sio tano. Mimi nimeipatia 90%. Lucky, very smart. Indeed, any key to me, the metal capatia 100% or lending. Yeah, me paka ni kule. Paka ni kalambe kidogo. Ato sa mga dimendo kapoji. Ati lucky Greek yogurt, blueberry, high protein, reduced sugar. Greek yogurt. No additive. Ano ato matulad ato tritanga na sa web? Sa nagdala ka mo di ko talaga. Ah, iko na tomato. Sa tama niya dito. Si ameharibu kama ameweka tomato. Na tumbegu ameweka tomato. Kani hii si tomato. Hii si tomato hii. Yangu inakaa kama yangu. Bana. Hii. Unaona hii? Hii nini? Yangu inaonekana ni tamtamu. Hii nini inaitwaje hii? Chocolate. Hii ni kama chocolate hii. Oh, kila kitu kiona ni chocolate. Inaweza kuwa hata ni tumbako. Ni chocolate hii. Si tuna shake? Mwendiko Greek yogurt, so... No shaking. Awana, lazima tu ni shaking. Amesema hivyo? Sowe fungua. Nana, nasema no shaking. Nivile ome, anda kufungua. Inachakua ni bripiri. Ya, waka mwome shaking, ni bripiri sa ujako. Rakiraki, ya rakiraki si inafungua, binafungua. Kitu wako sika hapa. Natura eterno, natura na ikono nari na funguliwa hapo. So, kanaitua? Greek yogurt. Kanakaka supu? Haya, hizi tunakuanga supu. Yako ni kama imeganda. Kuna kitu nataka kutoa ndani huko. Ni hiyo maanza kucheka mwema hii. Kwa nini lala? Mie nikiangalia siwezi kula. Unaona inakaa aje? Sinakaa kama usaa. Nikuwa naona ni kama siwa ni masiwa ya nika kwa sawa lakini mwili yangu imekataa hiyo rangi kapisa. Sabu kwa nabia ni mwana. Masiwa nasikia hiki kama inaingia safi sana. Ya? Ya vitu mandritana mwana. Wewe ndio nijichagulia. Sasa angalia nakaa ni kama ni. Ndino ukumbuke. Aya pahana. Wewe ndio unayangalia vibaya na kufikiria mawazo ingine. Wewe wezi kula kuku kumbe. Rarua hii kitu bwana. Rarua rona iko na minyo. Unaona inakaa kama minyo. Wewe ndio uligongwa na bahati. Waunde mingi. Hii ni nini kesema tu? Waunde lakini sio kama hii yangu. Ni nasema. Hii tu ni strawberry. Hebu chika hii uanze usikie. Kula hiyo. Hii kitu ni the same na ni tamu. Yako ni tamu lakini yangu iko na tomato. Sito bado ni strawberry. Hebu onja hii yangu. Oje. Sika. Okay. Haja ni onja hiyo. Hiyo kitaka kuonja kwa hiyo. Yake ni tamu. Wewe ndio huku changanya. Hapana, changanya hiyo. Sababu hiyo kuliwa. Yeah. Ebu shika jaribu ya faite, kusikete wanasema. Na mkwana tumitu ingini hata wama tuwa tombrake. Ile tombrake. Si tulikule hizo vitu ile siku. Ize mbuka wanasema atine kunde. Uyu ndio hakuchanganya. Ilikuwa inafaa shake kwanza. Basa wewe, ninakwambia hizi vitu wewe ujakula. Tafuta pesa ukule hizi. Sisa amewai kula na sita kula hii kama hiyo.
kana tukitu ingine anaweka. Mi sitaki yoghurt, laki wataka. Sitaki mimi. Hiyo laki yako, wewe kula tu. Mi naisikia ikiwa tamu. Nimekulia sima ya mati. Hii, mwili napenda, kwa macho, roho inapenda. Lakini testi yake mwili kena kata. Na nimekapatia 5%. Ndiyo hii kaka kena hii. Tabita kandole kafanya. Hii kambuni iko wapi? Kufanya kandole hivi. Hii kambuni iko wapi? Kama kandole hapa ina safari. Wakuja hapa, wakuja hapa ita road. Wakuja hapa unanona? Yes, ndiyo. Nikikuto kura hii vitu na mimi napitia mbali naenda kabisa kama ana mix hivyo. Kuliko aweke maziwa pekee. Fanya kandole hivi. Wote hiyo kachupa kabisa na kandole. Ingine ndio hii. Hata hapa siku malisha. Iko sweet. Ni tamu inaitwa Lucky Greek Yoghurt. Waendelee kuunda mingi. Na mimi sitaki. Lakini walete testi tofauti. Hapa unajua? Testi yao ni tofauti sababu ya mimi hata akiuta chini moja nimekataa siwezi. Mirai mia. Na mambo ya miraa. Wewe unataka hebu masi mwekee hapa kasukari kidogo tuone kama atakua. Wacha hivyo. Unaona ni kitu ina gari hiyo kujanga. Wacha kuangalia hiyo nini. Unaangalia hiyo. Hiyo ni minyoo naona kama minyoo hapana. Hiyo nimekataa na maxi nimebatia max moja kwa hata sio tano. Mimi nimeipatia 90%. Ini how much? Eatable. Nimewapea 90%. Mwenye kuunda. Mimi hata nikute ya free dental ya kwa tamu. Sitaichukua sichukua mati. Musiangalie huyu. Huyu ni mtu wa masabu. Hapa anasiwezi. Ulimi yake ina test. Free. 90% nimewapatia. Lakini tukwala hawa ukikubali nikunulia na kwa sokunuli. Unaenda nunua. Hata saina kwa kwa sokunuli. Lakini mimi unifatia free. Na hata nikipatia mdeskoli. Siwara kwa barabara. Nani wacha hivi tu nakula. Hata siwezi perekea mtoto wangu nikiona hivi tu akula hiki. Ai, unaona tonyama wewe? Si, nyama ni matunda. Nitazama. Inakaa kama tumalaya mtake tunak. Hata shilingi moja siwezi hapana wakaenda. Ile iko na kifaranga ndani. Kuko na tunataka tuna tutoko kanaitwa chenchigiri. Unajua kan chenchigiri? Kana kandoko kabisa kandake. Kana unakaanga na banati. Kipazo hiyo mayai. Sasa hiyo kama iko na mtoto. Sasa nakaanga ndani. Si ndio? Unaona ni katoto. Na katoto kana kuanga size hii. Hapa hii hapana. Mimi hata aya, letoa hii kitu hapa. Hey. Yo kitu iko tamu. Umeniweza leo hapana. Tunaona wewe katoto anchinchigiri. Ati? Katoto anchinchigiri hata kikandoka anaitwa anchinchigiri. Ubekana kitanda aji. Kana sama mayai mingi, tumayai saisi. Sasa unaona tena tu uone tu mayai yako kama imalaria. Kama wiki moja hivi. Umwage mayai umwage kwa hivi tu uwezi jua hivi hiyo. Alafu na wako sukari wote unasema unakula ngapi wewe? Alafu naandikiwa hapo laki. Laki yao kae mimi sitaki. Kama anataka tukule, haweke kitu kimoja, lakini sio ile yangu. Siku anajua bienye, nyari tungata kupandisana hii nakaa kama ntuma. Wata wawu nani ukiandela na pangangere yangu ya nilara, hata ya masi mbibre kwa wapio umekose. Mimi mwapea 90, nitamu. Ni tamu inaongeza nini kwa mwili? Nonana hapa. Nonana hataki kuguza hiyo yangu. Hapana. Mimi nishakula. Tunaona nimenyorosha hii yako. Yai. Majaya nchichiri. Kako so sweet nimekapatia 90%. Sawa. Mimi nimekapatia 1. Ya ni tu ya hiyo kwa ajili ya mimi.